Elimu na ujana ni vitu mbili tofauti. Ujana unaweza kautumia tu, lakini elimu itadumu. Elewa hii, hekima na maarifa zinaambatana kwa mtu yule ambaye ni mkamilifu. Utakapohitaji hekima, basi maisha yako yatakuwa sawa. Niliketi chini nikabainisha kwamba elimu ni bora zaidi kuliko ujinga. Aliyekuwa mjinga mara mingi huonyesha hisia zake mbele ya watu kwa ajili ya vita, lakini yule aliyosoma mara mengi zaidi hukimbia, na yule aliyosoma zaidi pia hujipata katika taabani. Mwanzo hubugia pombe na kuja kuanza kuzungumza kimombo isiyosaidia katikati ya mji. Hakuna soko la hisia. Unapojaribu kuonyesha ngumi mbele ya marafiki, wao unaoonyesha mangumi, na wakikucheka wakifurahia kuonyesha kwako mangumi, wao ndio watakucheka baadaye na kusema alijifanya kuwa mwanaume. Siku zote zile, elewa hii, muoga huishi kuonyesha makaburi ya wale waliojizatiti kuwa wana nguvu zaidi na wenye kupenda vita. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na pia ikiwezekana uacha comment kama imekuguza. Mie wako Mzito Ndege.